Ndani wambia ukweli leo. Huyu Koti Moja na Mandago na DK ulo asoi waliibia Kura Bitok. Waliibia Kura Bitok. Lakini wewe kaa chini wewe. Alafu waje na wape story. Lakini mimi kwa kimoyo moyo. Kwa kimoyo mo? Yaani nilikuwa nimechanganyikiwa. Huyu naye ameteseka sana akiomba hiki kitu. Huyu pia ni alikuwa candidate wangu wa kwanza kusukuma. So sikizeni. Wanajua I want to make it clear ndio watu waache siasa ya ujinga. Wakati walisema Kura irudiwe ya senator na ya huyu na ya governor.